My name is Gladys Legay. I am in class 6. I am in Lepara Primary School. Nilianza kucheza rugby siku ya kwanza nikiwa darasa la 6. Napenda kucheza rugby siku moja tulienda mashindano mimi na dadangu. Tulienda kucheza pamoja dadangu akanishinda. Aliponishinda bado tu nasikia furaha sana. Kwa sababu dadangu mshindi kwa timu yao, tulienda nyumbani tukiwa furaha sana. Tukiwa na furaha sana. Juu dadangu amekuwa mshindi tulipofika nyumbani. Dadangu aliniambia jikakamue uwe mshindi hiyo siku ingine. Kila siku unapocheza mchezo huo wa rugby. Mimi kama msichana tangu nijue kucheza rugby, nilijua mambo na usafi. Na nilijua kutoa watu tag. Nafurahi sana nilijitoa mtu tag. Nafurahi nilienda kuona watu mbali.